Baba la baba. Niwakaribishe tena katika episodi ya 302 ya burudani safi kabisa wanaita Faltu. Baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 301, basi twende sambamba katika episodi ya 302. Kuna tukio tunaliona hili hapa la episodi ya 302. Nini kilitokea? Nini kinakwenda kutokea? Sijajua. Twende katika episodi 302 hii hapa. Inakwenda kutupa burudani ya kutosha. Mitamboni ni Mfalme Msati, mwana wa Singida. ये क्या कर रही है फालतू? इतनी जल्दी में कहाँ जा रही है? Narudi huko upande wa pili baada ya binti mambo kuharibika. Sasa anahitajika kuweza kuondoka haraka usikanavyo katika ile nyumba. Sasa anaulizwa Faltu, ni kitu gani unachokifanya? Sasa mbona unaondoka haraka haraka, unakimbilia wapi? Anasema tamasha ambalo limetokea siku ya leo ni tamasha kubwa sana. Sina cha kuzungumza, lakini nitawaeleza mwanzo mpaka mwisho, maana hadithi ni ndefu. Cha kufanya hapa tuondoke kwanza. Sasa kimetokea nini kwani? Hebu niambie shida nini? Anasema mtu ambaye alisababisha mpaka mimi nimefukuzwa kule ilikuwa ni Tanisha pamoja na mama yake. Kwa hiyo anasema kwa sasa jina langu linakwenda kuandikwa tena, narudi katika camp ya cricket. Kwa hiyo nakwenda kutengeneza karia yangu upya baada ya kila kitu kuweza kubainika kwamba alihusika ni Kanika pamoja na mama yake ambao ni Tanusha pamoja na Kanika. Sasa binti anasema kwamba nilivyokuwa nikiwaza kwamba WhatsApp ndo kahusika na haya masala yote, lakini kumbe sivyo ndivyo ilivyokuwa. Mungu amejalia ukweli umekuja kubainika ya kwamba WhatsApp hajahusika na chochote katika hili. उसी से कोई ना कोई रास्ता जरूर निकल आएगा। लेकिन तूने बैग क्यों पैक किया है? कहाँ जा रही है? अब मैं यहाँ ना रह सकूँ। Sasa wanamuuliza swali, sasa mbona unapaki nguo kwenye begi, unaelekea wapi sasa? Anasema kwa hapa sistahili kuishi tena. Natakiwa nikatafute mahala pa kuelekea, lakini sio hapa tena. Natakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo eneo hili. Yeah, nasubiriwa huko. Kwa hiyo sina sababu ya kubaki hapa tena. Sawa, sasa unafanya hivyo kwa nini? Angalia muda ambao uko kwa sasa, muda umeshaenda sana. Sasa binti anakumbuka jamaa alimwambia Faltu mimi nampenda sana. Akamwambia kazi yenu ambayo mlikuwa mnaifanya na mimi mlishaimaliza, si ndio? Sasa mnaanza kunizuia kuondoka kwa sababu gani? Hebu tuondokeni. Sasa mama alipewa taarifa na mume wake ya kwamba mtoto wake alichokifanya ndio hiko. Sasa anasema naomba nikazungumze na Ayu kwa sasa hivi muda huu. Akamwambia utuliza kwanza nafsi yako kwanza. Hivi unajua kwamba Tanu kaumiza kichwa kiasi gani? Unajua hali yake ile kwa sasa hivi ni hali gani? Wewe unakuja tuna makelele unataka kwenda kuzungumza na mtoto wako? मैं तनु से बात करूंगी. Hata mimi nitazungumza na Tanu, sijakataa, lakini kwanza nikazungumza na mwanangu kwanza. Sasa wewe unahisi kwamba baada ya kwenda kuzungumza na mwanao au na Tanu ndio kwamba kile kitu kitakuwa sawa? Tamasha huwa tha. Tayari mwanao kishaleta tamasha hapa la kutosha. Chanzo sio yani peke yake na huyu msichana Faltu. Hao ndio wamesababisha balaa lote hawa. Hara ghar, hamara parivar, hamara. Yani familia yangu, nyumba yangu, amani yote shatoweka hapa. Hakuna amani tena katika hii nyumba. ये क्या तुम्हारा बेटा लगा के रखा है? Sasa mara ghafla mkubwa kaingilia kati. Anaambia nini kinachokusibu? Kila saa tunaongeza mwanangu nini? Mama anasema kwamba ni mtoto wake na huyu mwanamke. Baba anasema ni mtoto wake na huyu mwanamke, sio mtoto wangu. ने प्रूव कर दिया कि वो मेरा खून नहीं है. Nadhibitisha tena kuanzia sasa ya kwamba Ayani sio damu yangu. अगर होता तो इस तरह अपने बाप की इस... Na kama atashindwa kunisikiliza mimi na kuweza kunielewa, nitakwenda kuzungumza mbele za watu wote kwamba adai Ayani sio damu yangu. प्यार my foot. Nizungumze kitu gani? Sio puzi huu. चला कि वो अपने बाप से कितना प्यार करता है. Nilizaa hisi labda ananipenda kama baba yake. Nami nikampenda kwa dhati, lakini kumbe napenda mtoto ambaye sio damu yangu. क्या बोल रहा है? Wewe unaongea nini hiyo? बोल कोई सुन लेगा. Sasa wakikusikiliza watu wanaongea, watu walioko nje wataelewaje? तेरी हर बात Ya kwamba watu wote wanajua kabisa kwamba ni Ayani damu ya hii familia. Leo useme tu kwamba Ayani sio damu yako, watakuelewaje? के लिए छोड़ दिया Hebu achana masuala kama hayo, sawa? है वो, और आज पहली बार उसने अपनी दिल की क्या सुन ली? Wala hapakuwa na sababu ya kwanza kulumbana kwa sasa. Mama please. बार-बार अयान का साथ देना. Hivi mara ngapi nimezungumza? Nilikuwa upande wa Ayani kila baada ya muda niko upande wa Ayani. Lakini kwa hicho alichokifanya amekosea sana. बात करूंगी अयान से. Mama anasema acha nikazungumze na Ayani kwanza. मत कीजिए प्लीज. Usizungumze kauli kama hiyo please. Acha nikazungumze na Ayani. क्योंकि अब भी वक्त है उसे अपना फैसला बदल लेने का.
वरना मेरी लाइफ से और इस घर से मैं उसे हमेशा के लिए निकाल दूंगा। Sasa mama anasema baba anasema muda huu nitabadilisha maamuzi yangu. Nitatoa maamuzi ambayo ni mazito sana. Nitamfukuza kwenye nyumba kama katika maisha yake hata ninanoi tena. Narudi huko upande wa pili kama roho mbaya. जो उसने फालतू के साथ किया ना, Mama anasema alichokifanya फालतू प्लानिंग करने में वो हम दोनों की माँ है। प्लीज एक बार फिर सोच ले। क्या तू सच में तन्नू से शादी करना चाहता है? Sasa mama anamwambia mtoto wake, mwanangu, ni kweli kabisa kutoka moyoni mwako unakiri kabisa kwamba unataka kumwoa Tanu? Na kuuliza swali kwa sababu ni mama yako, शादी कर सकता mzazi wako, mimi nakuuliza hivyo. Ni kweli umedhamiria kabisa? अगर तूने तन्नू के साथ शादी की ना तो उसकी माँ और वो हमारे पे राज करेंगी। प्लीज एक बार फिर सोच ले, क्या तू सच में तन्नू से शादी करना चाहता है? Come on mom. Narudia tena kukuuliza kwa mara nyingine mwanangu. Ni kweli moyoni mwako umeridhika kabisa kwamba unataka kumwoa Tanu? सबसे माफी मांगने लगी बेचारी, और अगर वो प्लानिंग में अच्छी है। Hanaambia sasa mama, unataka nizungumze mara ngapi ili uweze kunielewa? एकदम Narudia tena kuzungumza kwa mara nyingine tena. आप चिंता Sio, unanielewa? Usijali katika hili. Kana? Mimi nitaliweka sawa. Nimekuuliza unataka kumwoa kweli? ये सब कुछ I think मुझे तनु के पास जाना चाहिए। Basi chali yangu alimwambia mama yake, mama, naomba unisikilize kwa makini. Nahitaji kwenda kwa Tanu, kwenda kuzungumza na yeye. उसका ध्यान Na nadhani ndio nafasi ya pekee kwenda kuzungumza na huyu binti. उसको नहीं मिलेगा। Kama sitaweza kwenda kuonana na Tanu kwa sasa, करे akiwa katika stress kiasi hicho, na maana sitopata muda kwenda kuzungumza naye tena. Acha nikaongee naye kwanza. तन्नू और Tanu, भगवान हमें प्लीज बचा लेना। बड़ा एहसान फरामोश निकला, मैंने इसके सोचा भी नहीं था। अरे क्या नहीं किया मैंने उसके लिए? अपने नाम से लेके सर छुपाने की जगह तक सब कुछ मैंने दिया उसे, और बदले में उसने क्या किया? यूं झटके में सब कुछ भुला दिया। बस जनार्दन, बस बहुत हो गया। अब एक और शब्द नहीं। तू अभी के अभी जा यहाँ से, जा बाहर। शांत हो जा सविता, वो गुस्से में था, उसका ये मतलब नहीं था। baba msimamo wake wa kutangazia watu ya kwamba Ayani si damu yake bado ameushikilia pale pale. सच निकलता है ना, झटके में। Mama anasema sasa kama atakwenda kuzungumza ukweli na watu wote wakabaini ya kwamba Ayani si mwanangu, nini kinafuata? Mama, मैं आपको बताया, मैं इस घर को अपना समझती थी, लेकिन नहीं, उन्होंने हमें जता दिया कि मुझ पर और मेरे आयु पर उन्होंने एहसान किया है। anasema baba huyo alinitendea binadamu mkubwa sana baada ya kunipokea mimi nikiwa mjamzito, na akaniambia kwamba atamlinda Ayani kama mtoto wake. Leo anakwenda kuzungumza mbele za watu ya kwamba Ayani si mwanae. Kwa sababu gani? ऐसा कुछ नहीं है सविता। Lakini ghafla bi mkubwa alimwambia hakuna kitu kama hicho. Savitra, hebu tuliza nafsi yako, anazungumza kwa hasira tu. मुझे तुम्हें ये सब पहले बता देना चाहिए था कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता, ना ही कभी कर सकता। Anakumbuka kauli ambayo alizungumza Ayani na kumwambia kwamba natamani kukuambia jambo na ukanisikiliza na kunielewa. Ukweli utabaki kuwa pale pale, nampenda Faltu wala sikupendi wewe. Binti anatazama picha ya ndoa. Roho ilimuuma sana. Ni bora mtu anayekueleza ukweli kuliko mtu anayekuchezea. Maisha haya hatuna sisi wa Afrika. Waafrika tungekuwa tuna uwezo wa kumwambia mtu ukweli, bwana, mimi naishi na wewe, labda niko na wewe kwa sababu una fedha, naishi na wewe kwa sababu nijifurahishe mwili wangu, lakini naishi na wewe nikiwa sikupendi. Ingekuwa ni bora zaidi, lakini nafasi hiyo sisi hatuna. Yaani ukikutana na mtu basi unaona bora iwe. Sasa Dogo amemfuata shemeji yake, anamwambia kwa kweli wewe ni swaiba yangu, na mara nyingi huwa nakuzuia sana, huwa sipendi kukuona ukiwa na simanzi wala unaumia sehemu, na imani ya kwamba ni mambo ya mpito tu, yatapita. Mimi niko na wewe muda wote, dakika yoyote. Hebu karibu kwanza, karibu. Ni mtu na swaiba yake bwana. Binti awaza kuweka kinywani, lakini wenyewe Wahindi wanasema himmat nahi, yani sina ujasiri huo, yani nguvu hana. Takat nahi, sina nguvu, sina ujasiri. और दर्द भी बहुत हो रहा होगा तनु, लेकिन तुम जो भी कर रही हो बिल्कुल सही कर रही हो. Lakini alimwambia unachokizungumza
unachokifanya uko sahihi, wala hujakosea, lakini Tanu, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa. Lakini nilimwambia ni sawa, sijakataa. Mimi nampenda sana Ayani kuliko chochote. फालतू Huku Jomba anagonga mlango, anamuita Faltu. करनी है, Faltu, fungua mlango na mazungumzo na wewe. फालतू Faltu! आप यहाँ? Wewe uko hapa? फालतू कहाँ है? Eti Faltu uko hapa? नहीं है, Alimweleza kwamba Faltu hapa hayupo. चली गई। Faltu hapa alishaondoka muda mrefu tu mbona? तो नहीं Ayana anapewa taarifa kwamba Faltu hapa alishaondoka muda mrefu na hajulikaniki wapi alipoelekea. जाना होगा। Aliondoka tu akatuaga kwamba anaondoka basi. भागती रहो, Sasa najiuliza maswali kwamba Ubita atakuwa ameelekea sehemu gani? आखिर क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हो फालतू? Sasa ameondoka ameelekea wapi Faltu? Kumbe Faltu na washikaji zake wako zao huku wanamwagilia moyo taratibu. बस सनानंद चल जाकर ना हमारे को हमारे बर्तन लाने, ताकि बार बार ये बाहर का वड़ा पाव ना खाना पड़े। अरे तू अपने बर्तन बांधने की चिंता मत कर, वो हम ला देंगे। तू सब खेलने पे ध्यान दे। थैंक्स यू। Sasa किसी ने बताना मत कि मैं यहाँ रहने आई हूँ, अपनी जिज्जी ने भी नहीं। अब ये जगह किसी को पता लग गई ना तो पता नहीं मैं कहाँ जाऊंगी। जब से मुंबई आई हूँ तब से भाग ही रही हूँ। binti anasema nimekuja zangu huku na hapa nilipo na sielewi kinachoendelea. Sasa sijui inakuwaje. Lakini huu mji ni mkubwa, nitajua mahali pa kuelekea. Lakini ghafla simu yake inaita. इसका मैसेज है। Ni message au? जरूरी ना है। Anasema ni mtu alipiga lakini sio muhimu, achana naye. Kama ni message angalia. Ikaingia message. सॉरी, मुझे तुम्हें ये ऑडियो नोट भेजना पड़ा क्योंकि मुझे पता है अब तक फालतू मुझे ब्लॉक कर चुकी होगी। वो मुझसे कोई बात नहीं करना चाहती, लेकिन मेरा ये मैसेज उस तक पहुंचना बहुत जरूरी है। मैं थक गया हूँ। Jomba alituma voice, anasema kwamba na nituma hii voice kwako, samahani maana nimemtumia Faltu, najua hatapokea, hatoisikiliza na wala hatakuwa na muda nayo, ila naomba hii voice mpelekee Faltu. Mimi nimeshachoka kuishi katika dunia kwa mateso kama haya. Nimeamua niatoe maisha yangu sadaka. Naamua kupanda juu gorofani na nijitose, nipoteze maisha kabisa. Hebu sasa tunamzuiaje? Sasa unamzuiaje hivi na kati ni voice tu? Acha tukutane katika episodi ya 303 tujue nini kitakachofuata. Kumekucha mzee baba. गया हूँ फालतू, प्लीज समझने की कोशिश करो। Wanasema acha inyeshe tujue wapi panapovuja. Kumekucha mzee baba. Acha tukutane katika episodi ya 303. Hii hapa inafuata burudani wanaita Faltu. बेटी का घर बर्बाद करके मैं तुझे